maumivu ya kuachwa na mpenzi huwa yanaongezeka pale tu utakapomuona yeye ananenepa huku wewe unazidi kuchakaa, ni kama kisigino cha mtu ambaye huavai viatu. Leo tuko na Paula Kajala. Paula, tuzungumzie kidogo habari ya wewe na penzi lako jipya lile la tabasamu la picha cheese yosoma. Sehemu gani ambapo wewe na Marioo mlikutana? It's a long story. Emu tuambie, unampenda kweli Toto Tundu? Nampenda sana. Wewe unampendea nini huyo Toto Tundu? God fearing. Kingine? Mm-hmm. Very humble. Paula Kajala, eti unasema yuko humble. Unafahamu kwamba huyo ndo anajiita Bad Nation? Yeah. Unajua anajiita pia Toto Badi? Yeah. Na pia unafahamu anajiita Toto Tundu? Yeah. Lakini Paula, wewe si bado mtoto mdogo? Najua una miaka 17 tu. Umejuajuaje mambo yote haya? Najua nimekuwa mtu mzima. Hey! Mtu mzima? Yeah. Kwa hiyo unataka uniambie hata yale mambo yetu ya pia unayajua? Yeah. Ya hapa hatuna mtoto hata kidogo. Wewe na mpenzi wako Marioo huwa mna ta mara ngapi kwa wiki? Mara nyingi. Sasa Paula, kwani wewe unapata faida gani? I can get whatever I want. Ah! Nilijua tu hapa lazima swala la hela ama fedha ama mfuko ama franka ama money lihusike. Kwa hiyo unataka uniambie kwa siku moja unaweza ukamchuna Marioo shilingi ngapi za Kitanzania? 1 million. Hawatafika mwezi wa 12.